Loveness, hapana, sio kama nakulaumu, lakini nadhani kipindicho angepigiwa na ndugu zake apate taarifa. Kikubwa ilikuwa ni kupata msaada wa kufika kwa hospitali. Huo msaada kama tungeutumia nyumbani pia ingekuwa sio mbaya kabisa. Wewe ndio mtu ulikuwa unaweza kumpigia afike hapa kwa haraka. Oh, okay. Kwani wasiwasi wako ni nini? Sina wasiwasi, lakini nadhani kwa nini ndugu zake wasingepewa kipaumbele katika kipindicho. Au hujafurahi kuniona mimi leo tena? Nisifurahi kwa nini sasa? Labda nakuboa, kila siku nang'ang'ania kitu kimoja. Kitu kimoja kitu gani? Siwe kutoka hotelini. Hapana, ni boy, kawaida tu. Sijaongea kwa ubaya lakini. Kelly, vipi? Ah, bwana, samahani.